kuwa makamu mwenyekiti wa CCM na waziri mkuu mstaafu John Samuel Malecela amezungumza na Azam TV na kueleza mtizamo wake kuhusu undwaji wa serikali unavyojongea. Katika nchi zinazoendelea, tatizo kubwa tulilo nalo ni hilo unalolisema la kujaribu kupendeza ukabila, kujaribu kupendeza udini, kujaribu kupendeza ujimbo, kwamba huyu anatoka huku, huyu anatoka huku. Sasa mimi ninasema hilo halitatusaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tusisahau jinsi tunavyoongeza utendaji wa serikali. The more we add to government bureaucracy, ndivyo tunavyojinyima uwezo wa kutatua matatizo haya matatu: ugonjwa, maradhi, ujinga na umaskini. Sasa lazima serikali yoyote tuwe tunajiuliza, hivi nikiweka mawaziri wengi watanisaidia na kwa siku hizi umeona wakitoka kwenye waziri si wanapata gratuite. Na gratuite, kwa mfano, wakati bunge lililopita, wakati wakiondoka wanapewa gratuite, watu walilalamika kwamba ni pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana. Sasa jinsi unavyoweka mawaziri wengi ndivyo unavyotafuta tatizo hilo. Namna kwa urefu zaidi kuhusiana na mahojiano hayo maalum na mahususi baina ya mwanahabari wetu Barwan Muhuza na Samuel Malecela, utayapata kwa urefu wake na kwa uzuri kabisa siku ya Alhamis. Na sasa turejee tena kule Dar es Salaam kwake Charles Hilali ili kuweza kutupa taarifa nyingine ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari, ukiondoa hizi ambazo zinatikisa nchi kutoka hapa Dodoma.